niseme tu kwamba ni takriban mwezi mmoja sasa tangu safari za treni ya kisasa kabisa ya SGR kati ya Dar es Salaam kwenda Dodoma kuanza. Usafiri huu unalenga kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya usafirishaji, hususan kupunguza muda wa safari na kuleta usafiri wenye starehe. Hata hivyo, kumekuwa na matukio kadhaa ya abiria kukwama wakiwa njiani kutokana na sababu mbalimbali. Sasa Martha Magawa ameangazia taarifa hii. Hata hivyo, kumekuwa na matukio kadhaa ya abiria kukwama wakiwa njiani kutokana na sababu mbalimbali. Tupo Ngerengere, bwana Salim Kikeke. Indo SGR. Tupo hapa na njaa, koo zimekauka. Hali ni mbaya, no any information, hakuna anayesema chochote. Sasa street inakuwaje hapa? Abiria waliokuwa safarini kuenda Morogoro kutoka Dar es Salaam usiku wa jana walikwama kwa muda katika kituo cha Ngerengere. Wengi hawakuwa wakifahamu hasa nini kimetokea. Na ukiku umeona kwamba kule njiani kuna transmission line. Siko very close na line yetu. Sehemu zile zinaenda kwa mbali kidogo. Ndio transmission line inajitegemea kwa ajili ya treni tu. Yaani kwa ajili ya SGR tu. Hatuingeni na mtu yote. Na kilichofanya, walichokifanya kitu kizuri sana watu wa TANESCO, ile transmission line wameenda wakaunganisha na main grid yetu. Kwa sisi maana yake ni kwamba tuna access na umeme wote nchi nzima. Au source ya umeme. Kwa ili sisi tusiwe na umeme kabisa, nchi nzima itakuwa umeme umekatika. Kitu ambacho hakiwezekani. Umeme huo ni ndio moja kwa moja. Yes, yes. Yaani kwamba sisi transmission line yetu ile imeenda kuunganishwa na main grid. Kwa maana nyingine ni kwamba ili sisi tusiwe na umeme, nchi nzima isiwe na umeme. Hatimaye safari ya abiria hao iliweza kuendelea. Hii si mara ya kwanza katika kipindi hiki kifupi kwa treni kupata changamoto kama hizi. Mwezi uliopita, huduma ya usafiri kati ya Dar es Salaam na Dodoma ilisimama kwa muda wa saa kadhaa kati ya kituo cha Kilosa na Kidete. Mafundi walifanikiwa kurekebisha hitilafu ile, lakini pia shirika la reli liliomba radhi kutokana na usumbufu uliojitokeza. Wananchi nao wanahitaji kuhakikishiwa changamoto hizi hazijirudii mara kwa mara. Mara kwanza ilikwama, tukaambiwa kuna hitilafu ya umeme imejitokeza. Hasa ya jana imekwama, hatukupata mrejesho kana kwamba imekwama kwa ajili ya nini, kwa sababu kuna watu wengi walikuja hapa kuwapokea ndugu zao, kuna wengine walikuwa wanahitaji kuondoka saa moja, lakini kakwamika imekuja train imekuja kwenye mida ya saa sita kama na saa saba kasoro. Kwa wateja wengi, kuna wengine ambao walikuwa wanahitaji kusafiri kama kusafiri au kusafiri, ila hatukujua tatizo ni nini mpaka sasa hivi. Mimi nadhani ni nafasi tu na hali ya kuweka kwa ajili ya uboreshaji wa nini wa huduma yenyewe. Unaona? Kwa sababu kama unavyosema kwamba si katika sisi masaa matano. Kabla masaa matano yote ina maana kwamba ni huduma inakuwa imekwamisha watu faende kuendelea na safari zao na baadhi ya vitu vingine. Unaona? Ni vitu ambavyo vinatokea kweli, hata kwenye mabasi kuna kuishiwa mafuta, kuna emergency kama hizo, lakini tunapoenda kidijitali kama hivi hatutaraji kuanza kuona tena vitu vingine vinajitokeza kama hivi ambavyo tumeviacha kwenye basi kule, unajua utanavuta na huko, unaona? Mimi nilikuwa na shauri tu aboreshe huduma. Safari unawahi kufika mapema, hauchoki kama mabasi. Kwa hiyo kuhusu swala la changamoto kukwama, ni huduma iboreshwe tu basi. Inaleta mshtuo kwanza, inaleta tafrani kwa abiria, maana inakuwa ni kitu ambacho kinashtua. Lakini pia kwa issue kama hizo inatakiwa shirika kama shirika natakiwa itoe taarifa kwa haraka, ili kila mtu awe ana kile kitu ambacho kimetokea. Pale tulikuja kukata tiketi, tumekuta kukua kuna foleni, alafu ile aloko pale dirishani, yani ule mhudumu, yani anaonekana kwamba ana mkono, yani kwamba tuseme si mkono mzito, kwa hiyo anakuwa anafanyaje, anakata taratibu, kwa hiyo foleni inakuwa ni kubwa na watu tunasimama kwa muda mrefu. Tutahesabu 3 2 1, makofi mengi na vigelegele. Tanzania oyee! Katika shughuli za uzinduzi wa huduma za safari za Dodoma mwezi Agosti, Rais wa Tanzania alisema treni hii italeta tija kubwa katika sekta ya usafirishaji, sio tu ndani ya nchi bali hata nje. Miradi kama hii wakati mwingine huchukuliwa kwamba ni mradi hasa wa biashara. Unauchukulia kama ni mradi wa huduma kuleta maendeleo zaidi.
Kwa mfano, mradi huu unaweza ukachukua miaka break even kwa sababu investment yake ni kubwa sana. Lakini angalia aftermath effect ya huu mradi. Kusafirisha watu, kusafirisha bidhaa, kusafirisha nini. Italeta maendeleo makubwa sana. Kwa mradi huu unachukulia kama ni huduma pia. Not necessarily biashara hasa. Sasa hivi kulikuwa kuna watu wanalalamika, tuseme wako Dodoma, wanafanya kazi Dodoma, familia ziko da. Unaona? Na mtu inabidi akae wiki mbili Dodoma, hajaona familia huko. Niambie sasa hivi aondoke hapa na train ya saa 11 na nusu. Saa 2 yuko Dodoma. Akitoka saa 11 Dodoma, saa 3 yuko nyumbani Dar es Salaam. Analala na familia, anaona watoto. Kwa hiyo faida yake ni kubwa. Treni katika reli ya SGR ilianza safari za Dar es Salaam Morogoro mnamo Juni 14, 2024 ambapo zaidi ya abiria 600 walisafirishwa, na safari nyingine ya Dar es Salaam mpaka Dodoma ilizinduliwa mnamo Julai 25 ambapo zaidi ya abiria 1000 walipanda treni hiyo. Shirika la reli lilisema limepania kutoa huduma ambayo itafanya safari za treni sio tu kuwa haraka na gharama nafuu, bali pia kuondokana na taswira ya huduma zilizokuwa zikitolewa katika reli ya zamani. Martha Magawa, Kasri la Kikeke, Dar es Salaam. Mbili kasoro dakika 10 tuko na mhandisi au engineer Josephat Leopold kuangalia hili kwa karibu kabisa. Karibu sana mhandisi. Mradi mpya mkubwa, matatizo kama haya ni jambo la kawaida? Nashukuru Bwana Kikeke. Katika mradi wetu mpya ambao serikali wamewekeza pesa nyingi sana, kwa sababu hatuja operate zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo matatizo kama haya ni changamoto ambazo zinajitokeza, ambazo wakati mwingine wale ambao wanaendesha sio taarifa zote wanaweza wakatupa. Lakini kwa trendi za changamoto zilivyojitokeza na kwa the way walivyoanza kuoperate, maana yake tukiangalia kumbukumbu kuna Julai 30, 2024 ilijitokeza changamoto wakati ule wametoka kuzindua safari ya kwenda Dodoma. Wakati wanarudi kuna watu walikwama, ambapo waendeshaji wenyewe, shirika la reli wenyewe walieleza kwamba ni changamoto ya umeme. Lakini tunakumbuka tena Agosti 1, 2024 tena ilitokea changamoto, ilikuwa ni Morogoro, ambapo hao wenyewe wanaoendesha ile shirika walisema kulikopo na wanyama ambao walikwenda wakachezea umeme na kukawa na itirafu. Lakini tena tukaona tena jana ambayo ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 9. Ina maana ukiangalia kama interval ni kama kila baada ya mwezi ni kama tatizo linajirudia. Kwa hiyo ni kutoa rai tu kwamba, lakini kwa wahandisi nyinyi kwenye miradi mikubwa kama hii, mnaruhusiwa kusema kwamba mradi bado mpya, lazima kutakuwa na hiyo wanaita teething problems, matatizo ya hapa na pale, lakini utakaa sawa? Ni vizuri wananchi kuambiwa. Of course, kwa mradi mkubwa kama huu, kwa sababu tangu serikali imeanza kufanya operation ya kwenda kutoka Da kwenda Dodoma, haijazidi bado hata miezi 3. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vya hapa na pale ambavyo vinaendelea kukamilishwa, kwa sababu hata wakati mradi wenyewe unazinduliwa ulikuwa kama nakumbuka ni 99% something. Kwa hiyo kuna yawezekana ile 1% ndio watu vitu wanaviweka sawa. Sasa kama engineer, kama kuna tatizo la kiuhandisi, amruhusiwi kuambia wananchi kwamba jamani tuna hitilafu hii tunaishughulikia? Utaratibu unajua wana mtangazaji, hili swala ni swala la huduma, lakini vile vile ni swala ambalo linagusa maslahi ya taifa. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu ambavyo vinaweza vikamalizwa internally. Naweza nikatoa tu mfano, wakati mwingine mashirika kama haya ya ndege ya kwetu, nasemea kwa upande wetu, wakati inapotokea labda itilafu wanaahirisha safari, ni mara chache sana wanaweza wakawaambia abiria ni nini kinachosababisha. Kwa hiyo katika hiki kipindi mimi nadhani cha miezi 6
nina imani kuna vitu ambavyo wanajitahidi kukamilisha ili itilafu nyingine zisije zikajitokeza. Lakini engineer, nadhani anachosema Salim sio kusema kabisa kwamba tatizo ni hili, lakini walau abiria ama wateja waambiwe kwamba kuna hitilafu, tatizo la kiufundi, labda tunaweza tukakaa labda kwa masaa mawili ama saa moja ili mtu aamue anabaki, anasubiri ama anatafuta njia mbadala. Lakini ni pia inampa amani na engineer ukiangalia unajua kabisa hata kama utuambii tatizo nini lakini unajua litakaa kwa muda gani. Ehe. Naweza nikaelezea kwa wakati mwingine kama nilivyoeleza mara ya kwanza kwamba hii ni biashara lakini ni huduma. Kwa hiyo serikali kuna gharama nyingi sana imeingiza ambazo na imani wananchi kama tungeamua kuchajiwa zile gharama hata nauli isingekuwa hii. Lakini ukitoa huduma manake si lazima ujali wateja. Na upo tayari. Na upo tayari manake sasa huo tunaadhimisha hata wiki ya huduma kwa wateja. Najua engineer sio eneo lake. Sina nataka kwenda kwenye eneo la kiufundi tu. Wewe kama fundi pale kuna tatizo limetokea, engineer unatizama unasema labda kuna pipe imepasuka na kuiziba hii itachukua nusu saa. Kwa hiyo utamwambia mtu wa PR kwamba tunashughulikia, tunamaliza. Ili mtu wa PR aende kumwambia abiria tutakaa hapa kwa nusu saa. Ni hicho tu kwamba tuna tatizo la kiufundi. Ni hicho tu katika mradi mpya kama huu kuna wasiwasi wote mkisema kwamba kuna matatizo ya kiufundi. Mimi nina imani hakuna tatizo la kutoa taarifa lakini mwisho wa siku management ndio inakuwa na sauti ya kusema hili tuliseme kwa wananchi au hili tubaki nalo wakati tunaendelea kufanya jitihada. Kwa hiyo lakini nyinyi ma engineer mnatizama na kusema kwamba hiki ni kitu cha kawaida kwa mradi mkubwa kama huu. Itilafu hizi za kiufundi ni kitu ambacho kinatokea kwa miradi yote mikubwa. Exactly, katika department ya engineering hata department ya mechanics au mnapokuwa workshop mnafanya mambo wakati mwingine mnakaa nyinyi mnaambiana ukweli kwamba jamani hili tatizo hapa si chini ya masaa mawili. Lazima tujitahidi tufanye hiki na hiki, alioko nyumbani aambiwe arudi. Shika hiki ili tu tukamilishe. Lakini mwisho wa siku nyinyi mwezi kutoka workshop na spana zenu mkaenda kuambia kabisa sio kazi yenu. Hiyo sio kazi yenu, lakini management lazima watakuwa wamepewa taarifa kwamba jamani kuna watu wanaendelea kushughulikia tatizo. Kabisa na kama nilivyosema wewe sio msemaji wa TRC lakini tunazungumzia kutoka kwenye jicho la kiufundi kwamba mradi umezinduliwa na safari zina kama mwezi mmoja hivi na kitu. Wananchi wanaosafiri wasishtuke sana wakiona labda kuna hitilafu hizi za hapa na pale. Nataka uambie kama ni kitu cha kawaida au kitu si cha kawaida. Ni kwa mfano nakuja kwa mfano kwenye barabara. Maana ndio transportation yenyewe hiyo, barabara, leli, kuna uchukuzi wenyewe, anga, kwenye maji. Kwa mfano kwenye barabara baada ya mradi kukamilika kuna kuwa na ile period ya 6 months wengine wanaenda mpaka 12 months ambayo hilo kuna pesa ambayo mkandarasi anakuwa amekatwa. Ikitokea itilafu yoyote anatakiwa aje arekebishe. Hiyo ipo kimkataba kabisa. Kwa hiyo vile vitu mimi naamini kwa jinsi tulivyoanza operation kwa shirika letu hili la TRC na jinsi mkurugenzi anavyojitahidi na watu wake na imani wako within hiyo period. Kwa hiyo hivyo vitu vingine nadhani ni management yenyewe ya TRC wanaweza kujielezea, lakini kiutaalamu bado iko within ambapo mkandarasi hata tukiwa tunasafiri tunaona wamepita juzi Ngerengere upande wa pembeni pale nimeona kuna mkandarasi ambaye ni yapi yuko na watu wake kuna vitu wanarekebisha. Ingawa mradi unaendelea. Kwa hiyo lazima kuwe na vitu vya hapa na pale pengine. Kwenye mradi wote mkubwa na sizungumzi Tanzania peke yake pengine hata nje. Yes, kwenye miradi yote mikubwa hiyo period ipo. Baada ya mradi kukamilika yani mtu kukabidhi anapewa either 6 months, 12 months kulingana na ukubwa wa mradi. Kwamba linapotokea tatizo lolote mkandarasi anakuwepo site na anaweza karekebisha. Kwa hichi kipindi kikipita ili tatizo likijirudia hapo story na kwa nyingine. Kwamba kipindi kikishapita maana yake kama ni operation yule ambao ana own mradi anakuwa tayari ameshaelekezwa. Kwa hiyo na yeye anakuwa na ma expert ambapo sasa tatizo kama litajitokeza atatumia watu wake wa ndani
kulifanya hilo tatizo kulitatua au anaweza akatafuta usaidizi kutoka kwa mkandarasi mwingine. Mhm. Sasa kiutaalamu labda kwa huo muda wa matazamio matatizo ya hapa na pale yanaweza kuwa yanasababishwa na nini labda? Kwa ujumla kwa sababu hii ni miundombinu ambayo mwisho wa siku inakuwa imefanyiwa tuseme usanifu na watu. Kuna ule usanifu ambao mnafanya mkiwa ndani ya vyumba, mna kompyuta zenu, mnatumia program, lakini mtaenda nje kufanya implementation, lakini baada ya implementation tutaweza kuona how it operate. Kwa hiyo katika hizo hivyo vipindi vyote unaweza ukaona kwamba hapa labda ni design kuwe na sharp corner, lakini katika operation haitakiwi iwe sharp corner. Afrika Mashariki na Afrika yote. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.